Sasikia, simu yako imepigwa afu imeingia mimi kupiga. Katuma Ashapi. Ashapi? Nasema uwai mbona shida. Ali message imefungwa. Imefungwa samani. Samani. Mbona shida? Uwai. Ashapi. Mbona shtuka hiyo kusikia message hiyo? Hamna. Au Ashapi na? Ah, yani mjue mimi Ashapi yule pale si yule jamaa yule niloongeaga naye kule. Ambaye anataka nyumba. Ambaye anataka vyumba kule kule ndo aliniambia ana familia mbona yeye ana familia kwa anataka chumba ambacho kina nini ndani yake kipatikana chumba yenye self na huko chumba cha kawaida cha kugafa ndio kila na sebule yani kifupi nyumba nzima mbona kwa hiyo maana hapo ulivoniambia hivyo umenishtua na umenishtua kwa kweli aliniambia ananipikia tangu asubuhi naona kimya. Yule bwana ana hela yule. Yule bwana ana hela yule. Na ndio maana alivyosema anataka nyumba tu. Mimi nimejifanya dalali kwa sababu mimi si nimeshazoeana na yule. Sasa kama unajua ana hela kwa nini na mpaka simu yako inaita message inaingia ujumbe. Mimi sijajua. Na uzuri hujapokea simu yake. Ingekuwa shida kweli. Unajua yule mtu wa straight hivi, yani anaweza kaweka deal eti deal aweke na mwanaume apokee mwanamke. Anaweza kaniona mimi baba ifu. Kono nono. Ah, sasa hapa mimi itabidi nitoke, niende nikakutane na huyo bwana. Hapa hapa na sikurudi baadaye baadaye. Sema chakula cha usiku mimi usinisahau. Ni siku sawa? Kivipi? Ah, yule bwana mimi namjua. Yaani sehemu zake za kukutana ni hotelini na nini na pale amwezi mkakaa bure bure. Lazima kitafutwe chakula pale na nini maongezi mengine anafuatia ndio nitoke hapo nipeleke wapi? Kwenye ile nyumba. Sasa hivi unajua sanga? Sanga. Unaangalia una saa. Saa saa 10. Kwa hiyo wende saa 10 urudi hapa saa 2 ya. Hapa mimi nitachelewa kidogo sababu inabidi nimpeleke nikutane naye kwanza huko. Alafu tutoke hapo. Nyumba ile mbali twende mpaka huko kwenye hiyo nyumba akaione, akague vizuri, akishaikagua ndo kama anajua anamalizana pale mimi subiri langu ndo nirudi. Nipe shida. Nyumba itakuonesha wapi mbali hizi au tukue? Wa kwa mbele sasa tukui pale kwa mbele nipe shati batiba. Nyumba ipo mbali. Oho, nyumba ipo mbali. Kutokana na yule anapenda nyumba kubwa ya familia. Unaona bwana, sasa mimi ile nyumba nilikuwa nishaonyeshwa kitambo na mwanangu. Mimi nimejifanya dalali makusudi ili tu anipe hela na mimi nampeleka pale. Naenda tunamaliza. Wewe nenda. Kikubwa tu urudi hapa na hizo hela. Ah, undi saa 5, undi saa 6 usiku wewe tu ila nione hicho kilichokupeleka kule yanacho. Hai nategemea mama na bwana achelewe kumwambia rafiki yangu kutumia benki, mimi kutumia kwenye simu. Kwa yani nategemea na yeye. Na yeye atapako. Kwa hiyo undi saa 6 afu uli bila hela. Hela naweza nikarudi na. Watu karudi ukala akaunti ya benki. Sikia, wewe mimi nitakuelewesha vizuri mambo yatakayokuwa. Simu sizipo. Simu zipo. Akawii yule kusema hata tukae huko huko tukague nyumba na nini yule akawii kusema mambo kama hayo. Yule bosi. Na unajuaga mabosi tena wanapopenda penda safari. Kwa hiyo sasa mimi ndo natoka hapa. Hauna bukwa kufanya nauli. Jicho. Bosi ndo kwa bosi. Panda pikipiki ukisikia kwa dalili. Ah, mama kweli. Kesho basi.